Mapema leo zilisambaa picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, namzungumzia Shaban Juma ama Juma Shaban Soda ya Bemba, akionekana amevalia jezi za Azam FC akiwa pamoja na wachezaji wa Azam FC wakiendelea kufanya mazoezi kwenye viunga vya Azam Complex pale Chamazi. Sasa picha ya Juma Shaban ambaye ni raia wa Kongo akiwa na jezi za mazoezi za Azam katika uwanja wa Azam Complex zimezua taharuki, na picha hiyo imekuwa gumzo na kuhoji kunani. Yanga bado hajatangaza kumuacha au kumuuza, lakini Azam FC pia hawajasema kama amemsajili au la. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Thabiti Zakaria Zakazakazi ameelezea ukweli katika picha hiyo ni kwamba Juma Shabani yupo Azam FC kwa muda mrefu tu na akifanya mazoezi kwa ajili ya kulinda kipaji chake. Alikuja akaomba na akakubaliwa, akawa anafanya mazoezi na Azam ikasema kwamba haina timu kwa sasa, na yeye akasema ana timu kwa sasa na ameshaachana na Yanga kwa ajili ya kulinda kipaji chake. Inabidi apate sehemu ili akipata timu asiwe na shida sana. Huyo ni Thabiti Zakaria Zakazakazi akitolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kimeonekana siku hii ya leo kwenye viwanja vya Azam Complex Chamazi, wakati ambapo wachezaji wa Azam FC wakionekana wanafanya mazoezi na Juma Shabani ambaye inasemekana kwamba tayari ameshaachana na Young Africans kwa sababu Yanga hawajamjumuisha kwenye kikosi chao, lakini pia vile vile Azam FC hawajaonesha kumsajili, na yeye mwenyewe bado hajatoa mwafaka wake ni wapi ambapo anaelekea. Hii ni CM News. Mtazamaji, hakikisha una subscribe channel yetu ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu.